Ule mwe gini inisi ya kawaida. Ule mwe sari odumui. Muka iwa. At the touch of dawn, as the rays came into my house, I watched and got sun-kissed. I got prepared for the day, and I was as lucky as a luck. I watched my mom milking the cow with my eyes agaze wowingly. Okay, yeah. Can you watch your? Yeah, how can you so not happy as Suddenly, I heard footsteps thumping rhythmically. And as the wise man once said, a stitch in time saves nine. I decided to make hay while the sun shone. No munoni chukuru ya polling station ni ya ko na mudu andika goguo baiwa iragirirwo mangu muke muthome nayo witere iragirwa lions precious blood yes muka iwa. I was as sure footed as my brother, though slightly of stature frame. He was sure-footed in equal measure. Together, we went over the meanders of the interlocking spars, overlooking the breathtaking horizon of our farmland. Mukadi uchioli. Tuthomite kimwe. Noli gana itbobo. Kamatharo kairi mafuku makanyu ya vufu. Maga kuda. Onadu wakitho weli hiri. Onadu wakitho weli hiri. Onadu makora kwa maharili ya medhari. Yes. Yes. Medhari. Nonu tena makora kwa maharili ya. Ule heru ule sipe. Eh, haule. Asho ya mwaitu kitho ikira tuwa dekakari. Yuni kia toho ntiri ya dhuza ini haadu mwadu wadekatiri hiri. Na badae, raha na anasa. Akapotelea kwenye raha na anasa. Some of us are living that dream. Yes. Kwale kwale kuiravira. Nikaamka guu mosi guu pili. Swadaktan tukiambatana. Nikazingatia yale niliyoambiwa na babu kwamba chanda chema huvishwa pete. Adrika ni ya ene metu kule ya Jombi High School. Yes. Okay, dikara na hali ya bere tuwa diofari edi. Dikara edi tuwa na hali ya dhuga. Hida gata gata kana dhuga. Yes. Dikara dhuga muna diku na todakiri wa mkuhi. Yes. Uto ikara edi ogu wale. Gigu, marimu na wale jutele marimu wa gedweli. Yes. Eta kwa Mr. Wairago. Yee. Gigu wa. Ati wa mai. Ayati wa mai. Ayati wairago wa mai. Yee. Jikare tio guwani Gigwa ni wale jute akiwe heke duenda kuthoma faridi aki ajia kuthoma. Yes. Gigwa ni ajia kuthoma karogano we. Yes. Kuthoma karogano. Aki wane incha ya mudo. Yes. Ni wale di hende yo. Gigwa. No da dikire liyari. Yes. Gigwa ka mudo yoli. Yes. Mitura kofani etie. Gigwa. Mitura kofani liye ki. Incha. Incha. Incha yari jinsi ya kupika ugali. Yes. Ale kia kiuga yari ya wahianyo. Iii. Eu dali form tu. Let me tell you. Emo na kezo domana kireto kedi tu. Eh. Asi kuhini mudo mune nemuno. Eh. Wa hiro no insha ya sia hega duro gori. Ne insha ya sia endeleza. Sia taito ni sawa. No ya sia kwa jeri odina. Kama na kero gasina tu ali dia. Ya taito ali sawa tu kupika ugali. Eh. Yes. Yo ne kodugo le kwenda. Yes. Ruya insha tu hiro ya dikitu atiri. Eh. Ghafla bin vu. Nikaskia nduru. Endeleza. Akiandika, wacha dulu zipigwe. Rekema ugebu. Para gravi ya mbere liandikile. Para gravi wege vira. Ayoka para gravi ya keri. Mama yangu mdogo nae akachukulia sile dulu akiwa mlimo. Mami mwini. Baba yangu mkubwa naye ambaye ni wa ipindi limoja. Akatoka na njola. Waisi wale kusikia baba yangu wa mpupa mmoja ametoka na njola.
wakachana buga makimeria makimeria walipo sikiwa ni pale kwa itiki hale waitikine mmoja wao baada ya kupoteza mkanyagio akajipata kwa madhanje hapo na hapo ndio nikagudua kweli mwenda tesi na homo huteleza du ile wacha dulu sipigwe hey. Yeah, aduwa nekiria zile na kuwabia mwalimu mwalimu na kaya kwele na hiko mine matikati ya